Alikiba anasemanga kwamba mapenzi yanarun dunia. And speaking about mapenzi yanarun dunia, this week I guess kuna a police officer. Makarao. It was so unfortunate. Aliamua kujimaliza na akamaliza na watoto wake wawili, including washemeji yake moja. For real? Alimaliza watoto watatu na yeye akajimaliza. Akaacha msichana, akaacha bibi yake. The reason why huyu askari alijimaliza ni kwa sababu ya bibi na kazini. Tuanzie na bibi. Bibi anasumbua? Bibi yako na mpenzi wake. Mtoto anakufa nini? So alisema yeye baada asumbuke. Akaamua mimi na watoto wangu we are gone. Wacha nikuacha wewe uendelee na huyo bwana umepata. Sasa bibi alibaki? Yes. Let me get this clear. Bibi alibaki. Ndio. Watoto wawili wote akamaliza. Na plus washemeji yake sasa. Watoto watatu. Kuna mtoto mwingine wa shemeji yake? I think alikuwa within the vicinity. 3 people. 3 kids. 1 guy. Gone. 1 adult. Yes. 4 people. Yes. Juu ya mapenzi. Juu ya cheating. Like women, seriously. Okay, I'm not taking the blame on them, lakini this guy did bad. Kuwa watoto, they are innocent. They are not part of the story. Angedeal na huyu nani? Angedeal na huyu lady. Wangekaa chini waelewane. Mbona kwa nini tumefika to this extent ya wewe unaona mimi sitoshi mboga? Ni ukipi naweza fanya ndio nikutosheleze mboga? So sasa unaenda to an extent of killing these kids. Alafu you leave this woman desperate. No, I don't think aliacha barua actually. Akasema inasema aje? Hiyo barua inasema aje? Hii barua ame highlight all the things. Kitu ya kwanza amesema wazikwe kaburi moja. Familia yake. Yeye na watoto wake. Without a coffin. Wafunge hivi kwa mablanketi. Waeko hapo wabondi yeye na watoto wake mpaka siku za mwisho. Huyo jamani wa kutoka wapi? Oduor, I think. Oduor, I don't know the name vizuri, but I think kutoka hizo ma Western ama Nyanza. Because niliona jina ya bibi. Jina ya bibi ni ya Mjaluo. So akasema hivi wakuwe wrapped. Mali yake igawanyishwe kati ya baba yake na some guy. Kuna jamaa, kuna mtu alitaja hapo. Akasema all electronics, aliandika ni kama will, electronics zote, masimu, nini zipatiwe mtu fulani. Unaona vitu kama hizo. Akasema huyo mwenye aliharibu familia yake, mwenye amevunja familia yake, atadili na yeye. Unaona? Atadili na yeye. So I don't know atadili na yeye aje because hayuko na sisi saa hii. Alafu huko mwisho kabisa kwenye barua akasema kwamba enda oleka, akaambia bibi yake sasa. Wewe nimekuacha enda oleka na huyo mtu ameharibu familia yangu. That hiyo ni mapenzi imefanya hivyo, si ndio? But huyu jamaa si ati ni story ya mapenzi pekee. Kazini pia because alikuwa askari, aliblame boss wake. Kudu? Boss wake alikuwa amempa pressure? Yes, extreme pressure. Kuna watu walikuwa wanaenda, pressure inaweza kuwa ilichangia to some extent ya inaanzia ofisini. Inaanzia ofisini alafu nyumbani. Mental health. Remember zaman you are working ama any human being una work under maybe siwezi sema ni toxic, but I can for lack of a better word nasema toxic work environment. Then na iko mingi Kenya. Then unaenda home and people don't talk about it. Then you go home unapata familia yako ina break, inasambaratika because ungeenda home upata hata kuna hiyo love ya home and then unapata wife yako ana cheat na msee mwingine. Unaona like hata wewe utaenda wapi? Unaona, so na ukose mtu wa kuambia, because watu wengi wamekanga men are not supposed to cry. Unaona, ati sisi men we can take it all. Umekuja kazini, boss wako anakuthreaten atakufuta kazi. Unaona, watu wengine wanaenda sijui leave ya 5 months, wewe unapatiwa 3 weeks, ukipitisha inakuwa ni shida. Unaona, and then ukienda home hali si hali, na nikienda kuambia beshte yangu atanicheka ati wewe bibi yako anakuchitaje. Unaona, wewe boss wako anakukaliaje. Unaona vitu kama hizo. So unashindwa ku have that open avenue ya kujiexpress. So unaona
watu wenye ndiko responsible nao ni hao watoi, which is a bad decision. Akaamua kuteka hao watoi na yeye akajimaliza. Huyu mtu alikuwa na some issues, you know. One thing that I know, police wametrainiwa, they have gone some other training zenye ni tough sana. In to an extent they don't talk about their problem. Kitu kianza kuwa kwaruza, they hold on, they keep it for themselves, na wanaanza wako na ile nini, wako they are like ile training yao ni ya kuwafanya wakuwe muscular sana. Even police cold. Wako very cold. Even police dem ana niningi, ananyamazianga sana vitu mingi sana, unless akuopenia hivi you are that one trusted person. So hey, we have a problem in police department, by the way. Niliona mental health inakula makarao mbaya, and they are the one who guide us, and remember they are good people. Sahi government may announce kutakuwa na recruitment ya prisons, askari wa magereza. Unaona sasa, and then sasa niambia which picture inakuwa sent hapo nje, si ndio? Kuna huyo msee amejimaliza, unaona, because alikuwa na msongo wa mawazo. Sijui kama kwa police department kuna hicho kitengo cha watu kwenda kujieleza, unaona. Kwa hii mazishi ya huyu jamaa, kijana mdogo alikuwa na promising career. Alisema mazee kwa matanga yake food isipikwe. There's nothing happy to celebrate there. There is nothing happy. Food isipikwe. But I'm trying to imagine that story ya huyu jamaa. Okay, aliandika hii will, si ndio? Kumaanisha akiandika hii will alikuwa anajua the next step yenye ata take after I want to imagine that aliandika hii will after ameshamaliza. Will yenyewe iko typed. Ali type. Iko printed. Si ati ni kitu imeandikwa na karatasi. Okay. What came first? Did he take aliwapeleka Zayoni kwanza ama na akaanza kutype, ama alitype kwa ofisi? Ni kitu premeditated watu wanasemanga. Alitype kwa ofisi alafu akakuja akawapeleka Zayoni na yeye akajipeleka Zayoni pia. Exactly, alafu nasema ndio hiyo barua hapo. Watu wenye huwa wana commit suicide huwa wanafanyaje? Simsea anaandikanga barua then anajihang. So mimi the question is, alitypea wapi hii kitu? Nani alimprintia? Na unless akona hizo vitu kwa nyumba. Anaweza kuwa aliprint yeye mwenyewe. But msewa cyber unaendanga unampea unamwambia ni print yeye na kuprintia. Msewa cyber no, sometimes hawaangaliangi hizo documents. Let us have some humanity. Because kama ni mtu wa cyber alimtypea, sometimes unauliza oya rada ni gani, unaona? Nimeingilia your privacy kidogo, lakini rada hii ni kitu tunaweza ongelea. Lakini rada ni nini? Nani ametuma? Hata kama ni do. Sasa imagine mtu wa cyber atafeel aje guilty, nilikula 50 bob ya huyu ama so ya huyu msee na akatake life ya watu watatu. The same case mtu wa duka anaweza uzia msee kamba aende kujinyonga, and you are like mbona nilikula ile do, hata aliniambia kuwa na hiyo mbao. But wasewa nini? Wasewa wanaenda kujinyonga. Unajua huwezi jua anaenda kujinyonga. Ninasema wakati inakuja kukuhit, tuseme it is a village setup. Ama hata tu town setup. Inakuja kukuhit. Duka iko hapo nje apartment. Msee amenunua kamba. Amekupatia so anakuambia wewe nakujia change. Una get? Ama amechukua hata hiyo change. Anaenda kwa nyumba anajimaliza. Ukiwa hapo nje unasikia nani ameenda. Imagine the guilt yenye inaweza kukujia ati mimi ndio nimeuziwa msee kamba. Mbaya. But you couldn't ask. So unamuuliza jirani leo kamba ni ya nini? Kuna tumizigo nafunga, kumbe ndio anaenda kuwa mzigo. It is so unfortunate. I advocate for people to speak to strangers. Yeah, speak out. If you have a wedding, you have event, you have anything that needs media coverage or down, Shutterbond Studio got you covered. Unaweza call in number itakuwa hapa hivi chini. Alafu mambo itakuwa mzuri, biashara tutafanya, tuwezi kosana. Tutafikishana kileleni vizuri sana. Shutterbond itakupea picha mzuri sana kwa hizo events zako. Guys, kama ulivyosikia, this episode is proudly fully
sponsored by Shatabond company. So in case you want coverage for your any event, Rorashio kwanza anachapa picha huyo jamaa, hiyo kitu yenye unataka ikuwe covered, mwambie namba ndio hiyo.